Mukulonda kwa kamisuka inare Kwa hivi kuruwebio kukambwe Atele temu ye njini Kwa mukulonda kwa sulike batu gani Kwa sili beje wa sada wa mtu wana wa sute Chichichi bambu kuyo msaidi ilizo kujabu Nungu samba tuko Okusamba alato kubajamu amanyo Okuwa kuwele gongete Atele tifachazi kuwa Tusata government okusawa embeera Abalonzi mbalabila obwenga na nama sima Uliweweta wa mkabu Thank you.